tumepatwa na janga la njaa. Pengine huku Meru sio mbaya sana, lakini kuna sehemu nyingi Kenya ambaye tuko na shida ya njaa, haswa sehemu zile za asal, arid and semi-arid lands. Na mheshimiwa Linturi, tunashukuru Mungu kwa ajili Mungu amekupatia kazi ya kuweza kutusaidia mambo ya agriculture. Bila chakula watu wanaweza kutatizika sana. Na mheshimiwa rais amezindua mradi wa kuweza kupanda miti, na amesema kwamba kufika miaka 10, 2023 to 2032, tutakuwa tumepanda miti bilioni 15. Bilioni 5 katika hii miaka ya mwaka 5 ya kwanza, na bilioni 10 katika ile miaka ingine ya miaka 10. Kwa hivyo watu wa Meru County tuweze kupanda miti, ili pia tukipanda miti hapa, na mimi nimetembea nimekuja na nikaona kwamba mko na forest mzuri sana, tuweze kulinda hizo misitu ambazo tuko nazo. Sisi nchi ya Kenya ni nchi ambaye inamcha Mungu, na tungependa tukue na hiyo family institution ambaye tuko na bibi, tuko na bwana. Hii mambo ingine ya kufanya hii mambo hii, sisi tunasema kwamba hiyo mambo si mzuri, na tungependa. We want to strengthen the family institution where we have a father and a mother and children. So we really don't wish to get into that conversation of LGBTQ, because really that is not what our traditions and even our Christian values talk about in this great country of Kenya. And we know that the Bible is also against that. Kwa hivyo tungependa kusema kwamba tushikilie mambo ya familia. Family values lazima tuchunge. Wa Kenya, wa Kristo, ningependa sana tuombe kwa ajili ya familia. Family imekuwa a institution ambayo imepata attack sana. Tukiona mama na baba hawakai pamoja vizuri, definitely watoto watapata shida. Si ni kweli? Ndio mnaona watoto wengi wamepotea katika mambo ya dunia, katika anasa za dunia na mambo kama haya, ni kwa ajili ya familia ambaye haijasimama imara. Kwa hivyo sisi tumesema kwamba tutasimama na familia kupitia mambo ya maombi.